Karibuni kwa misa. Bwana Yesu alienda kuaga wafuasi wake akiwaambia, bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi, na bado kitambo kidogo sitakuwa pamoja nanyi, lakini mtaniona tena. Na akawaonyesha jinsi watakavyopitia kwenye huzuni na majonzi kuondoka kwake, lakini aliwaahidi kwa ujio wa Roho Mtakatifu, kwa kudumu na furaha. Tuombe neema hata nasi katika maisha yetu ya kila siku. Tuko katika hali ya huzuni na majonzi, wakati wa furaha tuombe kutambua uwepo wa Kristo daima pamoja nasi. Ndugu zangu, tukiri tu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika. Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Mungu, katika ufufuko wa Kristo ulitufanya upya kwa uzima wa milele. Utuinue karibu na kiongozi mkuu wa wokovu wetu, anayeketi mkono wako wa kuume. Mwokozi wetu atakapokuja katika utukufu wake, wale uliowafanya wazaliwe upya kwa ubatizo, uwafanye wavae hali takatifu ya kutokufa. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakati Paulo alipokuwa Korintho, Bwana alimwambia katika jonzi, usiogope, sema tu, usinyamaze, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Hakuna atakaye kukamata akutende mabaya, kwa maana nina watu wengi katika mji huu. Paulo akakaa huko kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 6, akalifundisha neno la Mungu kati yao. Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi walipatana kumfitini Paulo. Wakampeleka mahakamani, wakasema, mtu huyu huwashauri watu kumheshimu Mungu kinyume cha sheria. Paulo alipotaka kufumbua kinywa, Galio aliwaambia Wayahudi, enyi Wayahudi, ningekuwa tayari kupokea shtaka lenyu kama ilivyo kawaida. Lakini mkibishana juu ya neno na majina na sheria yenye nguvu kwenu,
Yashughulikieni hayo wenyewe. Mimi sitaki kuwa mwamuzi wa mambo hayo. Akawafukuza watoke mahakamani. Nao wote wakamkamata Sostene, msimamizi wa sinagogi, wakampiga mbele ya mahakama. Lakini Galio hakushughulika na hayo. Paulo akaendelea kukaa huko kwa siku nyingi, kisha akawaaga ndugu, na akasafiri kwa meli mpaka Siria. Priscilla na Aquila walifuatana naye. Huko Kenkrea alinyoa kichwa kwa sababu ya nadhiri. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Mungu ni mfalme wa dunia yote. Enyi watu wote, pigeni makofi, mshangilieni Mungu kwa kelele za furaha, kwani Bwana aliye juu ni wa kutisha, ni mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mungu ni mfalme wa dunia yote. Ameyaweka mataifa chini yetu, na watu wa mataifa chini ya miguu yetu. Ametuchungulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye anampenda. Mungu ni mfalme wa dunia yote. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu. Mwimbieni Mungu sifa, mwimbieni sifa. Mwimbieni mfalme wetu, mwimbieni sifa. Mungu ni mfalme wa dunia yote. Mungu ni mfalme wa dunia yote. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na hivyo kuingia katika utukufu wake. Haleluya, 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 haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, amini, amini nawaambieni, ninyi mtalia machozi na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Mtahuzunika, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke katika utungu anahangaika, kwa sababu saa yake imewadia. Lakini baada ya kuzaa mtoto, hayakumbuki tena mahangaiko, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Hivyo ninyi pia mnahuzunika sasa, lakini nitawaona tena, na hapo mioyo yenu itafurahi, na hakuna atakayeweza kuwaondolea furaha yenu. Siku ile hamtaniuliza tena neno. Injili ya Bwana. Katika usia wake Bwana wetu Yesu Kristo, kabla ya mateso na kifo chake, aliendelea kuwahimiza wafuasi wake yatakaowapata.
kwamba ndiyo, kwa kuondoka kwake, pia kwa mateso yatakayowapata watahuzunika, lakini huzuni yao baadaye itageuka na kuwa furaha. Yesu aweza kuwa amaanisha mambo mawili hapa. Kwanza, kwa kuondoka kwake watahuzunika na kuona kama Bwana hayupo nao tena na kama wameachwa pwekwe, lakini kwa ujio wa Roho Mtakatifu watapata nguvu mpya, na kwa hivyo watakuwa na furaha kwa ujio wa Roho Mtakatifu, na kwa kupata hiyo nguvu mpya na msaada mpya wa yeye aliye mwalimu na yeye aliye mfariji. Na pili, Yesu aweza kuwa amaanisha pia kwamba ndiyo, mtahuzunika kwa sababu hamnioni tena kama jinsi ambavyo mmekuwa mkizoea kuniona, tukitembea pamoja, tukila pamoja na kadhalika. Lakini baadaye mtafurahi katika utimilifu wa dahari, utimilifu wa maisha, baada ya maisha haya mtakaponiona tena. Na kwa Yesu, kwake Mungu, ni muda tu wa twasema, mwaka mmoja kwa Mungu ni kama siku moja, na kwa hivyo ni muda mfupi tu, auona ni muda mfupi. Kitu pia cha muhimu ambapo Yesu hapa atuonyesha ni kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna hali zote. Kuna hali za huzuni, kuna hali za majonzi, kuna hali pia ya furaha na hali pia ya kuridhika. Na katika yote yatubidi kuwa na nguvu ya kustahimili katika yote, na kwa msaada wa Mungu wetu atuwezesha kupata nguvu ya kumudu hali zote. Na kwa hivyo anawatayarisha hawa wafuasi wake kumudu na kuweza kuwa tayari kwa hali zote, kwa sababu bado wanazo nguvu zake Mwenyezi Mungu, na imani yao kwake Mwenyezi Mungu na tumaini lao kwake Mwenyezi Mungu litazidi kuwatia nguvu. Na vivyo hivyo ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu, kwamba tunapewa mfano kwamba huzuni yao na uchungu wao utakuwa ni wa kama vile mama kabla hajampata mtoto ana huzuni na maumivu na uchungu, lakini anapompata mtoto yale maumivu husahaulika, ule uchungu husahaulika. Kwa sababu gani? Ya mtoto na mtu aliyezaliwa duniani. Na hivyo hivyo hata nasi ndani yake Bwana wetu Yesu Kristo, na zaidi katika utimilifu wa nyakati ambapo tutakuwa na Bwana milele yote, machungu na maumivu na changamoto za kidunia zitakuwa zimekwisha, maana tutakuwa naye milele yote. Na ndivyo tunavyoona hata Mtakatifu Paulo akipitia kwenye mateso. Ameenda Korintho, amekataliwa na watu anapowahubiria wanasema tutakusikiza siku nyingine, na wanaondoka. Lakini katika hali hizo zote, hata kusukumwa kwa sababu ya mafundisho yake, kuonekana kama anafundisha mambo kinyume, alivumilia katika hali zote na hakukata tamaa. Aliendelea kumhubiri Kristo hata kwingineko. Na kwa hivyo hata nasi tukiiga mfano huu wa Mtakatifu Paulo, anayepitia hali za kukubaliwa kwingine kukataliwa, kwingine hata kupigwa kwa mawe, kwingine kwa kukaribishwa na watu waliopatana naye, nasi pia katika hali zetu zote tukazidi kumtumainia Mungu wetu na kuendeleza wema wa Mungu wetu katika maisha yetu kwa watu wengine. Tuombe neema ya Kristo
akazidi kutuangaza na kutuongoza siku zote. Tuzidi kuomba kwa ajili ya ujio wa Roho Mtakatifu. Katika sehemu nyingi leo wanaanza novena ya ujio wa Roho Mtakatifu. Tuombe hata nasi Roho wa Mungu akazidi kuwa pamoja nasi na kutujalia mapaji yake. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama, wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa. Kama sivyo mimi ningalikutolea sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama, wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kita na sifa zako. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi, na apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi. Ee Bwana, uyasikilize maombi yetu, ili kwa nguvu ya Injili yatimizwe popote yale yaliyoahidiwa na neno wako mwenye kutakatifuza, na wote uliowafanya kuwa watoto wako wapate kukipokea kile ambacho ushuhuda wa kweli umekitabiri. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Ee Bwana, tunakuomba uyapokee kwa huruma matoleo ya familia yako, ili kwa msaada wa ulinzi wako isipoteze mapaji iliyopokea hapa duniani, na iyafikie pia yale ya milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, Ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka, wala hafi tena, bali yu hai daima, yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu
ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Filipo na wasaidizi wake, maaskofu wasaidizi wake Daudi na Simoni Petro na Wakirero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopelewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nichangamshe,
Maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uwalinde kwa wema wako wa siku zote wale uliowaokoa, ili wote waliokombolewa kwa mateso ya mwanao wapate kufurahia ufufuko wake, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Misa imekwisha, nendeni na amani. Tumshukuru Mungu. Na muwe na siku njema. Nawe pia Father. Asante. Tumsifu Maria, enyi wanawe, tumtole salamu, tumshangilie. Salam, salam, salam Maria. Salam, salam, salam Maria. Nyota ya bahari, mlango wa mbingu, mondo hatari, mama wa Mungu. Salam, alam, salam Maria. Salam.